kamba, yani vuta kamba. Huyu avutwe huyu. Vuta kamba. Vuta kamba. Vuta. Akitua. Vuta. Wewe. Vuta. Vuta. Kamate. Kamate hiyo. Ikiwa tayari sema kikosi cha zimamoto na uokozi afisi kuu Chake Chake kimefanikiwa kutoa kisimani mwili wa marehemu Ramadhan Suleiman aliyefariki wakati akisafisha kisima hicho. Tukio hilo lilitokea wakati marehemu na wenzake waliokuwa wakifanya kazi hiyo ya kusafisha kisima hicho alipoingia ndani ya kisima chenye urefu unaokisiwa kufikia mita 32 kwenda chini kuona iwapo waongeze kusafisha au maji yametosha, ndipo alipotumbukia kuzama na kufariki dunia. Mkuu wa utawala wa kikosi cha zimamoto na uokozi afisi kuu Chake Chake Mohamed Juma Muhidini amesema kazi ya uokozi wa kuitoa maiti hiyo ilikuwa na ugumu kutokana na mazingira ya kisima hicho, uchimbaji wake kuwa na ufinyu chini ya maji. Na sisi tukafuata na tukafika kwenye tukio, tukaona wanaendelea na kazi, lakini hasa tukapata changamoto moja katika kisima kile. Kisima kile juu kilikuwa kina urefu uliokuwa unua wastani ambao unatakiwa, lakini chini kulikuwa na makalbi yaliokuwa membamba. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo kidogo ilichelewesha zoezi. Wa kikosi hicho Adam Chumu Ali aliingia ndani ya kisima na kufunga kamba mwili huo na kutolewa, ameelezea ugumu aliokutana nao. Naye naibu sheha wa shehia hiyo Nasor Muhammad Muhene amesema kijana huyo aliyefariki alikuwa bado mdogo na mwenye bidii ya kazi. Vifaa vyetu huku ile kwenda kumtoa chini, kwa sababu kwenda mwenye binafsi kwa kamba tu nisingefika, nikina kirefu alikuwa. Sasa huku ulifanyaje? Niliigizia huku tu juu kuja huku ile nikamvuta. Unajua kiumbe kiko kwenye maji kidogo kinakuwa ni chepesi kuja juu, kwa nikamvuta juu nikamzuia, ndo nikatia kamba kumfunga kwa juu. Kuna mtu kaingia kisimani hapa, alikuwa ni mtu ambaye anafanya shughuli hizo za uchimbaji wa kisima. Kwa hiyo ikatokea hiyo ajali na tukaripotiwa ndo tukio, ndo tumefika hapa kwenye eneo la tukio. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ailaze mahala pema roho ya marehemu.